Musi munga shwanjui. Hala nadi sala, hala ni mbama, maya chisotwe, maya na mulenga, maya na walinga. Uchinati liye miro mwenga kutisiki. Han, zatu jauti. Uka alia. Nanga kukoso mola. Ukoso mola mchuzungu. Ko. Ko fin. Oh. He. Chis. Chosa mbila kumanja. Chosa mbila kumanja. Mchuzungu nishani. Fwa. Chwa. Apa. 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 Ndepo napo na uza wachua. Please teacher may I go outside. Oh. Na ile panze. He. Oh. Mm. Oh. Mbonga mchuzunga kwa ningangarecha. Sanitation, sanitation, sanitation. Nai wugisha. Sana kondani mwe. Eh, ayazi mwe. Nanga kulova. Tone. Na teacher nza pasa example budget mtolo alova kunchito nishinja. Kulova? Ni Land Rover. Oh. Land Rover. Ukayaria iwe. Za tugae. Na mazwa sama. Nanga mufolo. Mufolo mchisungu ni followers. Okay. Kaya aliyo mwiwe. Endo wafe nukoko pasa kukoko pale kwa inamanwe. Nga chisense. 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 Chisense mchisungu ni sensors. Oh. And sensors. Okay. Ah, tuasira na usira. Kasira ni amina. Sante tozo ni buta tamine otu. Wale filo. Eh. Na kwa tevi amano ini. Eh. Wale kushukuru wale mkuma every day. Baby, ah, oh, man. That's not good demo. Apa man zinfesta inda kunyumba kani ndo kuna kutimu ni vinsa kwa face mwe. Ulia kono ugwadi wa mkwai? Hey. Hey. Zabu ya nikapu za time kwa nengkona. Okay, Zev, nkala kwa lea na ina mkwai? I love you, nari kutemwa. Give me five. Baby. Nani sa ya venile waneka best mchalo.